leo. Mnampenda Mheshimiwa Gavana? Jibuni! Jibuni! Sisi tunayo hatuna. Asanteni sana. Mimi naitwa Eunice Mama Soko Mureithi na mimi ni wa chama cha UPF, Ubuntu People's Forum. Ni UPF. Mimi nawania kukua woman rep katika Nakuru County na ningewaomba mimi na huyu jamaa wa NGP. Yote. Asina wapate habari ya kwamba Ubuntu ni chama chetu hapa Nakuru County. Sinataka